Nena report ni agent kulia. Wale wini watikota wini. Waikala 5 years after foot by side nina. Wawo ina foot. Uwai shireko mka polisa Ferino Mulenga. So Ferino Mulenga, ewa wishele mparatika kukuku kulia kuka wama kulia. Konse kulia wanti waka ano kufuma kupipi ya kwa lati oka tule mtu walo kuwa lakula kwa mandama ili. Ebele awa ipeke tutie kumpanga. Ebele ala kukawama na koho. Epa fumine na ishi nari ya kutila kukawama. Elo kufuma popari wa Ferino Mulenga. Ni wa mparakasa chiwaya. Ewa ishiye uni. Pafuma wa mparakasa chiwaya ni mfu mkunika. MP. Mwini unipiumu. Kukufuma po ni wa muliokela. Ewa ishiye dekelesha. Ilidi na nombali na nombali mwini wa wa MMP. Kukufuma po nomba. Uwa ishiye pia na mkunika ni nani. Nani wa pia na mkunika. Pacho wa pakasa chwa, ewa pieni wangunika. Skotawina alibuwelele kai. Skotawina nafikitafia. Pali Skotawina wa ishile wina nomba ni niwa nanya wawamu. Seferino Mulenga. Wawu, ufute kishongana. Seferino Mulenga, ewa pieni wa Skotawina. Wa Skotawina. Pali wa Skotawina, pa ishile isa. Waje isa wa mrio kena. Pali Ferino Mulenga ni wamparaga sa chiwaya. Paga sa chiwaya. Pali mparaga sa chiwaya ni mufo mkunika. Mwiyo nipi mulia. Iyo namba kwa isa isa MMD. Ni wamuli okela. Mamuli. Ewa ishiwe ni napona wana wamuli okela. Wali kala kwa MP. Ufufuma pali wamuli okela. Ni namba pa ishiwe wale kere ishe kwa namba ni MSU kwa. Namba pali ya wabonse wa MP. Nani wa chita kwezi. Wawonsa wa MP wa kutatashina Ferino Mulenga fili ya kwari ya mwishe mpati ya kwari kuka wa makuliana shana shani ya wantu nomba wawonsa wa wale imini na kose kuno wale pitafi nomba mtu kubombecha mchango kuna mpi ya shako mtu mba kushe nisi cha kwa ngasha kechi cha kwa ngalayo mbo mwano kuchila pa kubomba nga mashu minga tacha sana imipari wa MP pafe wale chita mchila wombo yoo kwenda fili ya mwoneka Wale itasha. Wale itasha. Kutasha lesa. Upanga. Awantu lesa. Apikina mwantu. Elo wayafu awantu wanawa. Wawufwe. Elo amashu ya mimi ngandanga. Pachuronga ni cha PF. Pafe cha chitamu mchila umbo. Mwale mwanasha ni kwa nakuko mkwana na kona mfati. Nikuko mkwana na koni mfati. Wale panga kwa nakuko. Matene tuwa. Matene tuwa. Yon jilefi mwaya ntanshi. Nga wawonsa wapitapu na mpf. Na wamabu teko yonze ya putapapa. Ya ipanga plesi ya msangwefi. Tapaa wa yu. Uteko wapanga pofi. Uteko so wapanga pofi yonze si. Ni huu ino kwa PF. Na chimbi chupata wata wana liumfu watu wale kula waka koso kulia. Na kwe naiko chiri. Chikalamba. Chikalamba. Tumba wale kwa wantu wa cheshani. Awe mkwai wa tatawa bonzo. Ifo tuwa totela sana. Panu watrondo lako history ya chiri da wombo. Sana. Nakuli ufwe wa rekula. Ifo tuwa sambili lako. Bantu nga mwarolesha ba MP tukwete baba shapo ichikuru angeti. Naomba imunga afya shimwa wali. Iba kare tukale mbapo nukuru mba rija kimusuku wa MP. Afu. Tinokure mbapo tefi. Eh. Awe nga yoto atule mbapo cha wama sana. Kule mbapo. Mkwa wa tashi. Nili kase hii. Vanga wali hapa marikase watu wa MP hawa. Ba pitafi. Tapawa na mwaka kwa sonti na kutia shela kiteti ya mwavo mbele poeti ya mwavo mbele. Namba msukwe waka la sonti ati awa ni msukwe wakulire. Nenda la maishamwe mpoket. Mpoket. Mfira kwe na mwavewe shama ntuwa mfawe na chila wombo. Manu cha mbare punda tiota wale womba wa MP. Tawa itasha nomba icha msangwe vishuwa. Kwe wantu isha ishwa fefyo tutonto ukana neto tumona. Pantu filia waranda. Ise tawele mchina mumbo muna waikala mwemi yaka nemi yaka. Vanga wa chita pwifia mutangongezi. Vanga.
Pantu kuno kupipi kuno muntu kumusenda nendi bala pa kumutwala pala pakirika klinika kaka wapa karu mingeri kina ni nkondo ero pali pakutuwa mtuwale kukakoso kulia na wani nkondo nombe chipatala chaikala fipanga nda pa mwadu utu walala nda kumutuwa watawala wala bomba kanshi utu wa watatira kukanshi wa msukwa kwena na wa bomba mchila bomba hapa kurufie hapa kurufie ni watati hapa noti hapa nono yu hapa kuru Nesa wakishe kukwe. Pantu ichi, tabombele mtu mwanangu, tabombele ichalo. Ichalo. Imipashi ya kwa lesa. Ea wombele, pakuti ikale pusikila munu. Yo, hamashu utuwa la afisha kanshi na kuliwa wa musikuwa na kuliwa president yu. Nwane yu mfwa. Njimamu kesa wawa master of ceremony ushukubwa kuhisu. Emko. I'm going to go to the house. Na totila sana wa fyashi. Mwende wa mutende mkwaya.